fundi wakati uhisa ilirito wefatiha ya he retimizi wakati usauhisa na joto wefatiha basa ya he amantu billahi alazim rejikusudie sisi rekusudie ze famiza hatu yefatiha yinu jorenga 2 minutes basi iliriti yezenia ngwari nikeze haja za hatu yarihifadhi na mro wa jahannam rahare jatowe fatiha hiyo ngarjo bushiria wanasho hatu na wajaza hatu atuma yini minute rahare jo bushiria avant haina mro nambi astaghfirullah yazmugari samihi yasamihu wajaza hatu watuka uswali na warambe haina ulo na mzaza he utuswali Mungu na msamihi amjelea do swali raye jafa ulo na mbaba he utuswali Mungu ajelea do swali raye jafa ulo na mrumme utuswali Mungu ajelea do swali ulo na mrumsha utuswali Mungu ajelea do swali ulo na wana watu swali Mungu ajelea do swali haukana kabati solution swa kiyama ikamruka tu swali kwa duniani ya solution nzima bof ya solution nzima ikamraba katwanza swali ya solution nzima swa kiyama ya solution ndai ili mtu atijotabishe malaika yende solution mtu asitabishe malaika wadoja wavuru Mungu wa roho ra Mungu mrati jolinda ye sakari ido para Mungu kafulani nzoba kuja kuswali mrati jolinda hapa wana ibuba ngoni kiyama ye jahannama idohira mtu onzo mrati japarone sakari yawe solution jo katre fasili ikamru hende bubango ni kiyama dunia ni vandu katwanza swali tiabu huriti la uswili ti magharibi ti lanshi mkatwanza swali yawe solution fasili mrati tabishe malaika udohira mtu mrati tabisho mtu wa jahannama udopara mtu ya mtu ye roho kaburini mtu natuzisa direct bo mwana alionzo akiyama bana abanga mrajije yebala umlango wa sakarinda yone ide mtu uzisa difficile yo ide mtu ana wakaburi vale auzise fasili raha atendara mwa judgment ende apara maondo atilinde malaika wa mvuru atilinde ani roho kaburi yatuzisa fasili mon frère yebala umro wa sakarinda daule mbende ajiplonge yajivurise yani yandela mhaya kifuriza yatuzisa evale sakarinda da ile alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah wayo yajifasilik bufika katutsa yote solution bofunda yemro natubia do swali huko afundi kulishi maondo yao wao basi bamujeje mtu asilindie tu marehema ya Mungu alindie tu peut-être tu para maghfira tunatubia van duniani van mtu aswali ili apare ntongo nzuri beka mtu kasaha alisha yatubia aswali babu mtu anaweka brini facilite mtu auzise malaika basi moro wa sakari de uvi ule wahirwa sakari gai de ule alhamdulillah rabbil bismillah mtu ajiploje wao aya yode ide Yesu Mungu hifadhi na mro wa jahannama wansipia hifadhi na milango ya mro wa jahannama Yesu Mungu hifadhi na jahannam Yesu Mungu hifadhi na milango ya jahannam hifadhi na wasaqar Yesu Mungu hifadhi na mabaya ya rabbal alamin fundi te wandu tsawa karna urenga katimwinji ngamina wandu wailiwa raru 3-4 ranzoni wa felicite harimwa yuniminwit ilirito we fatiha rezie o wakati sauhisa ya borsa relewa na ukana emilango ye mine ngarjo hivumbua maudu no wajoka unjo harimwa milango hiyo risare vumbua milango miraro ya wabasanga duty ya jemu special ka risare lewana risare leza 3 porte retimizi bofundi edusmange ndawo ye milango ya hembe wori leza retimizi abahar sare leza 3 porte ya homro barabaki milango miraro okay jahannama ngio na milango 7 on a déjà parlé 3 portes mais inshallah taala atojare vumbue ye 4 porte Mwenyezi Mungu hifadhi na milango ya humro yote pia haina mtu anambia astaghfirullah Mwenyezi Mungu narisamihi yarjele do swali yarsamihi de swala raziranti yarsamihi madhambi yafanya Mwenyezi Mungu anikeza khair ili ni jonji ya harimwe fatiha rito werizie ngamwanzo ntie felicitation speciali ondo tsawanu wakawanja harimwe fatiha ya birainu wanere ya message zilo yurja nangizo na faida muhimu miongoni mwao ngabo mundu ngamjohishi abantu basangu jorongo abasa vitfe emwana hahe hakana manyo ya burwa ya dumhuza manyo ya simhoza muda mwingi hendela pita li Faransa hata
madoktori kwa jashinda watowe problemu ya hemanyo hiyo, wamfanya za analizi na malalao, simwambia ni vanusi kutuo na mwisheba inu muhimu njaba felicitation siparomwambia ni vanu ukana ekema nyonga ngoho za mruha kumruka tushinda yani wakati yoka ila kusuda inji simwambia nizo na mwisheba inu message felicitation ngamjo honda faida inutuka ngamjo honda faida na mteya boje emu special yewe shelo kutunambia siparomwambia ukana ekema manyo leta quand les dents ça fait mal tout le temps et que manyo kadingo hozamro ni wakati et yinji 90% husuda mauvaise oeil alafu leo ngamjo hishila mbutswa bangu jo zamba basa eza munda basa une minute ili mndangezela na mbiano suko menza ndo nikaliza example simwambia no kata bomperi wangu Muhammad al-Hadhiri ngabo usiku hakamwade manyo hata hazimbi hunu pao Muhammad al-Hadhiri ode mbaba ndo mshangu hazimbi hunja izimbi hata emanyo yendo la pita la analyse yako utabia anauzisa bofu emanyo kabati solution docteur katushida hunuzimbi hata mkozo simwambio ka zungua bayo husuda yewa tsomba ka zungua bayo husuda zungua Moses Muhammad al-Hadhiri basi hata jo zungua emanyo yatsogwa hazungua tabazungua basi hazungua emanyo yako hizo esheleti mwambia nizo ekamure manyo ngadingo koza mruha kushehitwa yemanyo au shehitwa ni wakati douleur ila suhoza shitwa au manyo yasuhoza ni wakati mtu fanya dua hizo ngasina mrubanu kujorongo abana basati hale yabo hakana mwana hahe mahana maha yatabu yehe manyo la pitali za Faransa hazibiri kabati solution hanjiyo harimo fatira ya fami e mwana direct hatsobo nento abeli yewa kujorongo abana basa narwa felicite mbaba wonge haruma furaha mwanamume haruma furaha na raha hanjarwe fatiha ya familia imana uzifumo ule wende au kama udungara niso fatiha za familia za nyumeni maudu yewa maudu lendi arjukandi sa fatiha za familia wandu wakawo zila wantaura kwa jazihunda riwatie na wala wanrikawo wanzo wanjia basa shanga bondongo njoka wambia bana basa waifanye yewa kabondongo njoka wambia wansipeni mrujo kaunjarwe fatiha ya familia yafanye ndongo yoda hoi yewa amjumwambia bana basa Vantongo ntswela bwa na vasa mtu aifanye dagoni kila mtu atwengia uharimwe fatiha ya famio de maana nienzoni shukurie Mungu wanu wahondaze kabuli juzina jana wahomo hondaze kabulisha juzina jana uhonda le wasa wahondo kabuli wakarikana wandu watuka wahonda kabuli deja ngabo yenusu harimwa wala wasawa honguzi kabuli tena yabo lazima shukurie Mungu ranguma udunga rutoka handisa fatiha za famio meso twandisa fatiha za famio tsorenga winsemen na shukurie wanu wavira wahomo honda wahundu za kabulisha ijaretari wanua hundusha ijaretari na washukuri na mwafelicite salamu alaikum sinahenda hule nga mondo vite fait nga nusomo message nraro écrit ça zino message nraro écrit mtinie ni vocal mbili basi mbili 2 3 basi rezi vite fait ile ni mwambie nizo ndo tufanya maudu kama mwanzo anjani mfatia fana vite fait na mfelicite tsoi assalamu alaikum turakatu salamu alaikum merci fundi alhamdulillah j'étais entré dans les doigts. Alors, alhamdulillah, ma petite sœur a eu, a eu sa nationalité marahaba fundi Mungu atohuliva njema inshallah. Dis aux gens de Erdarasa, il faut toujours continuer à y croire à Allah Jalla wa Azza. Félicitations à mon félicite amvumbua ni Erdarasa eshele lazima shukuri wanwa hundaze kabuli tuzihonda leo ukarekare ziyaze fatia za famisha ngabutsawa nukoze kabuli zihumu huja shawa hundu alhamdulillah aizo rutukanza rifanye maudura ndise wa félicite yefatiha yake makswada hakaanze mwana ati mwana ya hunde nationalité française akautabishi wa des années hasa hapa roho hanikiwe nationalité française na buhaka utabiha hadirize nzia pia kwa jaka unikiwa warejetewa alhamdulillah hambana biondo Erdarasa mwishia yende yanzi abantu nimwambie ni Erdarasa félicitations mbushirie félicitations message ya bili tena ilintie vocali ilirjo toifatia mfelicite njo hambaze ngabili mrafanye maudu anazo desefatia ya fami mra izanongozo mra ifanye yani mrjo kanzanja mfatia fami mrona fanye zanongozo njo kambazi leo abasainu hoda bonia haya bili tena message assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah rabbil alamin je voulais juste remercier Allah et toi que je suis rentré dans le Fatiha de famille
Et aujourd'hui, la préfecture, aujourd'hui, la préfecture, la préfecture, on m'a appelé, je suis parti là-bas, on m'a donné la récépissé. Et je remercie tous les membres de R Darasa. Félicitations, besemwelewa yatolewa Shifaransa ntinamunda wakati ni mtraduze. Bofukarele wa Shifaransa basi yamfera mtu. Aizo tuo njia mwefati ya fami hakautabia imesha hake Faransa katina mbeza mapapie nguyeshi des années kapara mapapie kasina situation angia objectif ya hunde mapapie ya hunde mbeza séjour deja hasa haparwa juzi leonto raru haparwa hasa hanikiwa yeresepise na mumtine jemo félicitations mtu kaile wa Shifaransa atoni tsaha après ni mtraduze. Les gens qui ne comprennent pas, qui ne comprennent la langue française sont me contacter après, comme ça on va regarder si je trouve du temps pour leur donner de cours, c'est ça. Fondamentalement, mais je vais dire que les gens qui ne comprennent pas le français ou la français ne comprennent pas bien, peut-être vont me contacter après, je vais voir si je trouve du temps pour leur donner cours. Oui, c'est ça. On doit trouver Shifaransa ndo ngwajo ni contacte après nangalie kati rundu wakati ya wanikambeza kuru za France yani wanike kuru ya France na fundi na bezerende ya sakse na message ya sa félicitation mwanike félicitations na mumbushire fundi beza wakati wisa mjoka kusa félicitations na mumbushire félicitations ngabo wasatse na yamba alhamdulillah siangalia haruma uyanga mbokana siangalia wewe wengo mbokasa alhamdulillah siangalia wewe na mumfelicite yamba alhamdulillah tsiangalia harimwa interneti niwoneye kala kafu wanitinia tisatsi wono wasawanitinia alhamdulillah Mungu anzira Mungu jo ulivandro dawena zefami insha Allahu ne erdarasa. Félicitations. Mwanamshe woye mzazi woye hakahazilili waze hakiza la kafu wa mtowa wambakati na hakeunde la kafu zenrongo hatola pia hakautabiha des années hanjia harumwe fatiha ya fami inu hadobu harumwe internet yangalie hatsogonda la kafu wa mtina zemali zageza pia wa mrejeza la kafu. Félicitations mzazi, félicitations kwa c'est pas facile. Mreshi Faransa la kafu kwa tusaidia mru c'est très dur. Félicitations, non féliciter mzazi Erdarasa. On félicite. Il est le jour timzama. Félicitations mzazi Erdarasa parce que c'est pas facile. Na mféliciter mzazi Erdarasa hasa harejezi waze haki zake za la kafu haka hazilili wala kafu wa mtowa definitifu haduanzabu wewe anjana mfatia ya faminu direct ya runduze la kafu wa samrejeziza ze droits za raison pia. Na mumtileje félicitations mzazi rejiliwa mgujo wanjeziza hamuiso message ya usoma ili nije harma ya wishilia ngizo mbili basi 2-3 basi za wishilia tizi 2-3 basi rezia ya raru inuyane. Assalamu alaikum fundi, je voudrais vous remercier vous et tes élèves d'Amina Nyeshele Utweli wa Shifaransa. Les gens qui ne comprennent pas la langue française, il a dit écoutez, assalamu alaikum, je vous remercie vous et tes élèves. Je vous remercie vous et tes élèves car m'est pris par les assistances sociales et les assistances sociales avec tous les Fatiha qui ont a fait des familles, les enfants qui sont déjà retournés à la maison et ils m'ont dit que les autres enfants vont bientôt revenir à la maison aussi. Merci beaucoup Fundi, que Allah te protège et toute ta famille. Merci Fundi, c'est ça là. Félicitations, mwanamshe wa Erdarasa hakahaboha owanahahene tji assistance sociale. Awotelewa Shifaransa bofu awotelewa katelewa nayo mjelo bofu kujelewa ndo ça veut dire mwanamshe wo haka avoha owanahahene tji assistance sociale.
assistance social wakawa mbogo wana wamba kana ujwa keduno wana hahe bisezo ngazijiri wangu wabuho wana hao warengwa ne serikali alafu hizo ndogo zikomtabisha avuho wana wake wakana assistance sociale hanjia harumwe fatiga ya fami hata weso ada raro ye 3 handilo o wabaki ya jiprogramme tena ngojo kumregeza félicitations ngojumria za mwana Faransa ya renge wane serikali ça fait mal au cœur wallahi félicitations na kumfelicite mwana mshairi darasa akavuha wana wake na assistance sociale angali mafatia ya familia inu hahirwa havalo wana wararu wasawarege dagoni wamwambia wabaki watoregei aprepare atowaregezi wa dagoni na kumfelicite mwana mshairi darasa assistance sociale fundi iliri jozia basa retori fatia jozia gardo hishilia vokali mbili basi rezie vokali mbili vite fait fundi gardo utoa basa haraka vite fait mufundi bismillahirrahmanirrahim gardo hendele abasando wakati daunuwo haraka tena haraka rejobeza rejozia bismillahirrahmanirrahim gardo beza rezie mjuni samihi watukufu wa kheri haraka ngamjobeza mni watukufu namni samihi ilinjo wezari fanya haraka bismillah nam felicite wanu ilinjo bakali mazima rutoe fatia bismillah haraka fundi félicitations mzaze félicitations ngabotsoyi ngarjo mishila basa bismillah na arshile tsoyi haraka angia mafatia za la famille de foi mais alhamdulillah shukra madaza proposer nyumba na kata nyumba proposewa nda visite bakamisa sina sineva babo anipana anabantani ni chef marhaba na shukra na zahinda ne tama univeleshe mimi jeni mtumie message resarishie message kaina urenga wakati munji resarishie message imano wakati ngo mshashi resarishie message mumfelicite uwo mwana mshairi darasa kanjo obligatoire umuhimu ya kunde nyumba ya tijimrwa banshelemu ya kunde nyumba ya shelemu na mumfelicite hasa hundrie kabuli hundrie nyumba ya shelemu hamilo endea ya renge tijeba yendea sinye bai ya kabuli ya kahitar mazefati ya za family la njia hasa hundrie kabuli hamilo ya renge nyumba na mumfelicite karna ushilaze audio pia wakati ngo mshashi doto ishili ya basi ya mrabe tishukuria basi mara wakati ngo mshashi ngasina wandu warabu basi 3 personi basi mumfelicite mzazi hasa hundrie nyumba ya shelemu ya ndilo indarenge bai félicitations mzazi usahundo nyumba shelemu haya woduo atoweze marke swada kanja mefatia duo shukran lillahi fadlillah albakabuli fadlillah ahundu kabuli fadlillah wana janafanya hii sadaka ya mwisoini mwanangu Mwenyezi Mungu nakulia wangu shukran lillahi fadlillah albakabuli félicitations ahundu kabuli mzaze huyo asa wewe wabili shukran lillahi fadlillah zimaza warenda Mwenyezi Mungu atolibozo lemenguni na kiyama Mwenyezi Mungu atolibozo njema za lawa winguni na njema za lawa shirade jumanzi Mwenyezi Mungu atolibozo waskashiru liba wasumati wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam urandele ondio waskashiru liba mensra kufandika shindura uliba shukran lillahi fadlillah alhamdulillah nimatillah félicitations mzaze huwa hundu kabuli ze kabuli zijabahe wa homo hunda shazi jakabula alhamdulillah wasa hundu sila kabulu wa kutsaha alhamdulillah rangu juzu hunda jab bismillah vite fait rimakshana nzima rizie félicitations haya wasa tena mzee klasa Allah sabahna alhamdulillah fiti wala wenu avelesha message vavo mana aka angia adasa chef ni marhaba haya bismillah wala mushilia haya alhamdulillah mshukuru haraka alhamdulillah mshukuru ya baadhi jitihada wa familia wakati njashi mshukuru ya félicitations Jibril manadamu amandaye ngene ya Allah hariri ya Jibril wahatu alhamdulillah rabbil alamin tinjia haruma ifatiha ya Fatiha ya zefami alhamdulillah rabbil alamin manako kana problem ya kirtas mwajela baadhi regle takbir félicitations mwana haka na problemu za makartasi Faransa mahaminji ya problemu za mapapier
anjarwe fatia fami haparwa ho prefecture zireglewa. Félicitations mzazo erdarasa mwana haka na problems makartasi prefecture akotabishiwa angarwe fatia fami mwana hirwa makartasi arejeziwa makartasi zireglewa. Félicitations mzazo aribakshana mndu mzima basa ilirjo hishilia wala wahemanyo ndo ni mtsaho bana basa wahemanyo ilirjo uzia. Bismillah. Assalamu alaykum. Wa alaykum salam. مرحبا الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين. Félicitations. Tumshukuria Mwenyezi Mungu, tumshukuria na mwanzo uliofatiha katika mfatiha ya mamila ya hizi fani na mwana hanguka ya mambubaki kana familia kamili katika ndikuli ni tahazi afanye abahaye mpenda sahaye likuli ngwendo hapa Takbir. Félicitations mzazeu. Emwanahe hafanye baki hajitoa likoli na wafanya baki ambaka tuanza some university katuanza hazi hajihanti hadungu fikira za ushetwani dweza ya kamili emwana hatolua za msomo katita msomo katuta hazi dweza na wafanya baki mzazaka utabihe rohe mwanangu katuanza some yatimizi au hazi shahat njari mwafatihe mzaze ngoshio tu hazamba hanjari mwafatiha fami emwana hatojija hoda honi hajambia mzaza mwanzo likoli nende nafanya universite nendele msomo jao na hasa emwana hende hata universite hasa hanjia handiso msomo handisa mzaze nge harama furaha. Takbir. Félicitations mzaze mwanahe afanya baki alishi msomo alisintongo pia kataha dweza ya kamili be mama angiari mwafatiha sombela mwanahe fatiha ya fami mwanahe aendele msomo apare hazi apare ntongo fatiha ija kabuli mwana rege dagoni arege harimo msomo deja sendele ya msomo. Takbir. Félicitations mama wa erdarasa fundi ngartimizo ya mwiso wanyodio nsahaba ino ya wada hemanyo haraka wanungenda huu hai iwanungenda huu Paris iwanungenda huu la hemanyo wanomtsa huu la hemanyo niziye dwa hemanyo ndio samihi wala wa hemanyo sumona njoni samihi watukufu mnisami mzima basi wodo ni mtsaha ukamtsaho la wa hemanyo rishile wala wa hemanyo bahirizie wala nibeshe message hemanyo juzi ondachana ni jua hemanyo balambaje ila nevungua bala basirizie wodo ni mtsaha bana bismillah fundi haraka wofu kubeze haraka wofu kubeze haya de wa hemanyo rumshili ambaje Oyi basi beseye katuhe andro mjodo ni samihi abo basi salamu alaikum ngabotoi mwanamsha tuo bahe wongu shikurio mara mia. Félicitations la fatia dernier inu Mungu atulivana wana wangu na familia Mwenyezi Mungu atuweza ufundi fundi je tuaisha kabuli fundi alhamdulillah rabbil alamin kabul. Félicitations na Mwenyezi Mungu tumshukuria Allah. Haya Mwenyezi Mungu atuliva shukra. Félicitations alhamdulillah rabbil alamin. Félicitations wakatusa uhisa. Félicitations sali shukuria ilirizie bana basi. Haya wakutukufu ngatusi ya bana basa ndoni samia uka ye message ya emanyo ye message ya emanyo mtushida ne parisa emano wakatusa ugisa ndoni samihi wala yakane manyo ngatono ishili hapo le wakatundwa ji watukufu ngarito wawe fatiha na ruwa felicite wanrupia ngarjozi ya bana basa sarenge wakati mwinji Mwenyezi Mungu na renikeza khair na mnisamihi baba latikota hai audio ya emanyo shaye mashini ino iko heze volume idecharger ala funge la tauze volume ino iko heze volume idecharger ala fabu ya decharger uleke tukila fumpa katika telefoni jana funge juru tabisha na jondo ta wakatundwa chi watukufu wa Islamu na mbezetse na mwabushirie uzadi wa khairi ngarizia ubana basa inshallah taala maudu ngarjwadi sedarasa na kabula le wori retare meso twandisa na kabula mbabi le wori twa meso twandisa na kabula mbabi inshallah taala randise na kabula inshallah taala wa maharibi direct karsole maharibi randise ila inshallah yonge wakati mwinji
wakati yeka swali magharibi sufanye darasa ila isha ndio wakati mwingi alhamdulillah ya wale swala na kanza nambe uamrikao alarika ushukuria wanaongoza kabuli wandu wanjoka unjari mwaze fatiha za family maudu joka uzandisa nga wandongo mbili basi tuanzani wambie premier chose haina mndu yao ya paronjia hari mwe fatiha ila ya bira ili ike fasili ya paronjia hari mwe fatiha zilanza uraka jahunda tijomtsa habari ya some ya idha zulzilatil ardu zilzalaha 41 fois hari mwe maji ya rozele da hula hahe ya lizunguwe leda hula hahe ngia njia hari mwe fatiha ngamrepete ndongo mbili basi vite fait haina mndu unaishia yambie mndu haina mndu unaishia yambie mndu haina mndu joka unjari mwe fatiha ya fami riandisa umaudu ze condition ndizo mbili première chose ikamru haparonji ya ramaze fatiha zabi razila aparongia ajuanza zaye ajuanza mapapie ajuanza tijije ajuanza mrumme ajuanza jao ngani watsao maudu leo bomaso maudu umsana botasi mndu ujure kangufanywa leo masiwe kadri maudu mndu yasome idha zulzilatil ardu zilzala 41 fois mrenge maji memu renge vera maji usome idha zulzilati uvuziari mwe maji 41 fois usome na suratul fatiha 7 fois suratul fatiha alhamdulillah usome 7 fois uvuziari mwe maji usome na ayatul kursi 3 fois dizo basi uvuziari mwe maji banda yabo urenge shingo utiyari mwe maji yao uhosele da usekuliele da wana usirozele da salon chambroni hola kuzini upira urozele dago ile kanga kwamba hindumbi ya masahirizi yao au husuda au mazetwani uidegage iliendu waijeneze kabuli heze pisansi za hayo rejeri furahi jowandu ajikawa hunduze kabuli yende condition ya mwana nzomra ifanya basa ngamrejezo deuxième fois haina mndu kojari mefati ya famira ngu maudu ekaya yeye haparonji yo harmaze fatiha zabira une fois ou deux fois ou trois fois asingi ya tsela inu nisi wataha mtu arenge maji cette fois avuzie la prizarme maji cette fois suratul fatiha ayatul kursi 3 fois aya Allah la ilaha illa huwa al-qayyum 3 fois idha zulzilatil ardu zalaha 41 fois sala leo amrepete tena usirenga maji ikauparongi armaze dua zile ili uhosele dagola ikavwa shitu ilawe ili unje armaze fatiha za fana ufanyeze ntongo hizo leo au meso ili ujua urenge maji utie mnyo shingo usome ayatul kursi 3 fois suratul fatiha 7 fois idha zulzilatil ardu zilzalaha uisome combien fois uisome 41 fois utie maji vale u mélange urenge maji yao ufanye jao he usise kwa sekua urenge maji usise kwa salon usise kwa sekua jao he chambroni ulala usikue wo chambro ya wana umrabani wende vale pani harimo mlango he harimo ye balcon wende vale fanyisha he ili uhoselela kwamba bititi ili haina mahindumbi ilawe wakati yo Mwenyezi Mungu ajele ujohondeze kabuli za ho wandu wao wahondaze kabuli ekaye mndu yekaja paronjia harimwa ye fatiha leo handa ya njiao ngutojonereale zina la hahe yanambia zirongwa mwe message au vocali nifanye swala ya istikhara ili rimtiyo harimwa ye fatiha ya fami ekamndu kaja paronjia wala waparonjia wala wafanyelaze swala za istikhara ni za haja afa ya wele weka mrunge na blocage yafanye hizo ya njia sha emndu kaparonjia mwe fatiha ya fami leo première fois ngujonereale zina la harimwe WhatsApp wawe imo yanieleze zendongo zake ukaminga mwanzo njia mwe fatiha première fois amina ndongo fulani ili rifanyeze swala za haja ili rimtiyo harimwe fatiha ya fami de mndu ya tsuparonjia sha première fois katumfanyile swala ya haja ili rimtiyo harimwa fatiha ya fami rejere do zamba hadisi banu ka hunduka buli insha Allah yabo haina mndu wa fatiha fami risare wa bulia mrungu jojuwa ni julize
iliyabe sadaka ikasakiero ka vero ni wagide ni wambie kabe henzuani au kasara misazi haza darasa haina mndu wa Fatiha kujojua njulizera ngudaba akabati tabu ili maudu kujojua be sadaka yahe amjomgidea be henzuani au yabe mwali au yabe ngazija au kanga sinaze hazihunga zandisawo elwendia maudu inshallah ya warsari wabulia haina wandu wa Fatiha za fami wanzo ya towe sadaka mbahiro rumwe Fatiha hiyo rekamwibe honzuani wananyasa lonzuani kwa twandisa zahazi maudu ngasina msihirio wa hanzimbo ngasina zahazi zilo mwali mafaizi ngwa tungoni parangwa lindao ngasina zilonga zija nyumba ya mayatima ngasina na wawade na zirewe ngwa lindao ya wasati wanike ruhusa haina mndu ze grupu zombili rekando waparo njia rumweze duwazila na mbia mrarenge maji yao ya kuseleda holewo au meso rekamdu atoka njia premier fois ili ajere mfanyile Fatiha rimfanyile swala ya haja rimtiyo harimwe dua ze grupu hizo mbili rangule wasari wabulia wajojua wanijulize eni mronza wabehembendo ya njia ni wakide yakanga mwani komurdi wabehenzuwa ni murdingo ya mungu ishili yao wananyasi murdingo nzuwani ngwa tungoni para na nismanzu wani ngwa tungo para bofuze hazizi bloke raba meso ngwa juza lisa walunga zija gashi ngwa tungoni para na bderemani bofuze hazimeso samba inshallah aizo ya wahini mrulu yabo si hanzari towe sadaka risaidia ndongo njema ili zedua za hatu zijoka kabuli atampaka dabu ngarjogonana bismillah ngartimisiwe Fatiha ya he amantu billahi alazim mesor tuandisa ze Fatiha za hatu za he zefami Mwenyezi Mungu ajalie wala wahunda ze kabuli au kaundo wenji wanipara o wenji wanipara wa wahundu kabuli ngwanzo kabuli zirwachi ondo wenji wanipara wanzo wanjie wahundu ngwanzo za satsena anoporokura sikari kura za neema za Mungu Muislamu mutiparo amba ukura ngasina pezwele za neema za Mungu besho hanika mndu ngwanzo za sa awi kwa Mwenyezi Mungu ndio tajiri karnoparo kura zenema za Mungu karnoparo amba kartutsa ashe ikamgwarinika tsambarinika tsena harinika tsena heli saturnika kabuli sitorniri mtsaharinike za satsena ewa rishilia karnoporozi sitsomba mngurinik ekariwono bofola hundu kabuli urdi humtia na hundretse sitsodo na hundre Mwenyezi Mungu anike mundu zehaja kuzozinje na mtu bina haja zinji ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما نمدوني سامير رنگ وقت منجر ديبانس امنت بالله العظيم غرتميزي امنت بالله رب امنت بالله العظيم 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 هذا امنت بالله العظيم رامين من يزم غرنكذا خير نزا بركه اللهم اننا امنا بك فاكتبنا مع الشهيدين اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها وجلها صغيرها وكبيرها اللهم الف بين قلوبنا وسهل لنا امورنا وافتح لنا ابواب الخير وارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه يا نعم المولى ويا نعم النصير غفرانك ربنا واليك المصير ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا واستر عيوبنا اللهم سهل لنا الامور وفرج الهموم ونفس الكروب وقض الحوائج اللهم سهل لنا امورنا افتح لنا ابواب الخير وارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه والف بين قلوبنا وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا الحمد لله رب العالمين.